uchumi wa dini ya dunia nzima. Corona yaangamiza watu wengi. Hatuna kwa kimbilio Bwana wetu. Wewe ndiwe kimbilio na jibu letu. Wewe ndiwe kimbilio na jibu letu. Uchumi wa dini ya dunia nzima. Corona yaangamiza watu wengi. Hatuna kwa kimbilio Bwana wetu. Wewe ndiwe kimbilio na jibu letu. Wewe ndiwe kimbilio na jibu letu. Bwana uko wapi tunakutafuta? Usinyamaze kimya tunakuhitaji. Nyosha mkono wako hata kidogo tupate kupona. Bwana uko wapi tunakutafuta? Usinyamaze kimya tunakuhitaji. Nyosha mkono wako hata kidogo tupate kupona. Na shule zote zimefungwa sababu ya janga hili la corona. Viongozi dunia nzima waomboleza. Wewe pekee ndiwe jibu kwa janga hili. Wewe pekee ndiwe jibu kwa janga hili. Kanisa na shule zote zimefungwa sababu ya janga hili la corona. Viongozi dunia nzima waomboleza. Wewe pekee ndiwe jibu kwa janga hili. Wewe pekee ndiwe jibu kwa janga hili. Bwana uko wapi tunakutafuta? Usinyamaze kimya tunakuhitaji. Nyosha mkono wako hata kidogo tupate kupona. Bwana uko wapi tunakutafuta? Usinyamaze kimya tunakuhitaji. Nyosha mkono wako hata kidogo tupate kupona. Bwana uko wapi tunakutafuta? Usinyamaze kimya tunakuhitaji. Nyosha mkono wako hata kidogo tupate kupona. Bwana uko wapi tunakutafuta? Usinyamaze kimya tunakuhitaji. Nyosha mkono wako hata kidogo tupate kupona.